Pamwere happy birthday. Taraji yako hoga ni. Hapa ni mwere happy birthday. Happy birthday, Adrian, wherever you are at home. Toke mwende na iguwe wega. Na iguwa ga. Na iguwa. Eni. Wae. Toke nywa. Happy birthday. Happy birthday. Adrian. Oh, yeah.
Now. Mudama kwiga to kiama kia waipa e karojo kwera kabisa eh kala ikatiruo eh iwe fanga mwana uyu ngi agwe fanga ni ako ni ako hingura giake eh tigara na cio ndaco kana hathutha uba kurio no horo haya o uria ni turathio kinyitanaga eh naza ni gutuba naza ni gutuba haya twende Jubilee tukakule kwa kinjiko karoza musio kakwe Kunyitana na jubiri. Na kura. Kwani ni kao tira vio. Na kura na saru na sana tu wako. Yeah. Ni aroli de. Ni amena sa. Ni amati giro kuo. Stroke a meta. Eto no kinya. To kirole. Na stroke of the cup 19. On around it, okay, teko. Umana tu gana kudu kuliko. No uwa kike sini sini. Daki wa treri. Kone kuga. Nekuta kuga terere. Newe nyitete motongo e. Dirahodera besa. Castroco 81 cup 18 yes 18 yana gira to bilioni thatu ihuthirite milioni ngana ya 25 alego akasioro wether ni sioro siakiro gazeti ya wadhio yate dogonoi express